Tezi dume ni kiungo kidogo, lakini kazi yake ni kubwa sana. Maana ndio inatusaidia kwenye nguvu za kiume, lakini pia kusaidia mbegu za kiume kuweza kutoka. Kuna magonjwa baadhi ambayo yanaweza kaikumba tezi dume, ikiwemo tezi dume kutanuka, lakini pia saratani ya tezi dume. Kwa bahati mbaya, wanaume wengi hukaa na dalili za magonjwa haya bila kutambua, na hivyo wanapofika hospitalini wanakuta ugonjwa umeshaenda mbali zaidi, na hivyo kuhitaji matibabu makubwa ambayo yana gharama zaidi, lakini pia yana adha kubwa zaidi kwenye afya. Leo tutaenda kuzungumzia magonjwa haya, hasa tukiangalia ugonjwa wa tezi dume kutanuka na kuwa kubwa pamoja na saratani ya tezi dume. Hakikisha unaangalia mpaka mwisho ili uweze kutambua dalili, makundi hatarishi, namna ya kujikinga pamoja na matibabu. Hakikisha pia una subscribe, like video hii na washirikishe pia na watu wengine ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Asanteni na karibuni tuanze. Nahitaji kufahamu wanaume wengi sana wanakuwa na hofu ya kupata changamoto ya tezi dume. Ni wanaume gani ambao hasa wanakuwa kwenye risk ya kupata hizo changamoto? Hasa hapa tunazungumzia saratani ya tezi dume pamoja na ile hypertrophy, ile BPH. Sawa, asante. Kwa cha kwanza kabisa tunasema tezi dume ni kiungo cha uzazi. Kila mwanaume ana viungo vitatu vikuu vya uzazi ambavyo anazaliwa navyo. Kwa cha kwanza kabisa, mwanaume yote anakuwa na uume, anakuwa na korodani, anakuwa na tezi dume. Hivi ni viungo vikuu vitatu vya uzazi. Lakini tezi dume ndio ambayo ipo kwa ndani kwenye njia ya mkojo, tunasema ipo tu kwenye kibofu. Kwa namna ya kuelezea mtu kirahisi, tunasema kama ambavyo kichwa kipo, tezi dume ni kama kola ya shingo ya kibofu cha mkojo. Na kawaida yenyewe huwa inakuwa na kazi maalum, ndio ambayo inamsaidia mtu kuwa na uwezo wa kuzimwaga zile mbegu kwa kutoka nje. Kwa hiyo ni kwamba ina misuli ambayo inapo contract inasaidia kuzisukuma zile mbegu kutoka nje, lakini pale pia mirija ambayo inatoka kwenye korodani na zibeba zile mbegu za uzazi, kwa inapita inapokea virutubisho ambavyo ni sukari, pale inapokea enzymes zingine ambazo zinasaidia kufanya kile kimiminika kiweze kusaidia sperm kuogelea au zile mbegu za kiume kuogelea kufika kule zinakotaka kufika. Sasa hichi kiungo cha tezi dume huwa kinaweza kikapata magonjwa makuu matatu. Kwa inaweza ikawa na hali ambayo imekuwa kupita kiasi ama imetanuka kupita kiasi, ambayo huwa ni process endelevu. Kila mwanaume anakuwa na hiyo hali kwamba tezi dume yake huwa inakuwa kadiri umri unavyozidi kuongezeka kutokana na vinasaba na zile homoni za kiume ambazo zinazalishwa na korodani huwa zinachochea hilo jambo. Kwa kadiri mtu anavyozidi kusogea umri, tezi dume huwa inaendelea kutanuka. Kwa hivyo umezungumzia umri, yes. Lakini umezungumzia pia homoni za kiume na tezi dume yenyewe. Hivi vyote vinahusiana. Kwa hiyo tunasema kwenye maumbile yetu, ukuaji wa viungo hivi vya uzazi vitatu nilivyohitaja, korodani, hii uume pamoja na tezi dume, unategemea homoni ya kiume inaitwa testosterone, ambayo inaanza kuzalishwa pale tu korodani zinapokuwa zimesha umbika kwenye mwili tangu mtoto kwenye tumbo la mama yake. Okay. Ndio ambayo inasaidia korodani zinashuka. Kawaida zinatoka huko ambako figo zipo, zinashuka mpaka kufika pale ambako mfuko wa korodani upo kule chini. Na hii inakuwa ni kadri mtu anavyozidi kukua. Kwa hiyo tunasemaga hivi viungo viwili ambavyo ni uume na korodani, wenyewe ukuaji wake unaisha pale baada ya kufika wakati wa balehe. Kwa nini? Kwa sababu ukuaji huu unategemea homoni ya kiume, ambapo homoni ya kiume ikafanya kazi ile sehemu kiungo kipo, huwa kunakuwa tunaita receptors maalum. Hivi ni vinavyopokea ile taarifa ya ile homoni. Homoni tunasema ni chemical message. Imepeleka taarifa kwamba kuna kitu fulani kinataka kitokee. Kwa hiyo zinapokea zile receptors, ndipo ambapo zinachochea ule ukuaji. Sasa kwa tezi dume yenyewe na receptors ambazo anasema kitafiti inaonyesha kwamba ni receptors ambazo huwa zinaendelea kuwa kwenye concentration kubwa kadiri mtu anavyozidi kukua kwenye maisha yake. Kwa zenyewe haziendi kwenye dormant phase. Wakati hii ya penis ambayo ni uume pamoja na korodani huwa zinaenda kwenye dormant phase baada tu ya puberty. Okay. Kwa hiyo viungo hivi vitatu, korodani pamoja na uume, mtu akisha balehe zinaacha kukua. Korodani pamoja na uume zenyewe vinaacha kukua. Ila sa tezi dume yenyewe inaendelea kupokea ile taarifa. Kwa hiyo ndio maana ukuaji wa tezi dume unakuwa ni endelevu. Kadiri mtu anavyozidi kuongeza, kama ambavyo nywele zinabadilika kuwa na mvi, hivyo na yenyewe inaendelea kutanuka. Kwa speed ya utanukaji inatofautiana. Wapo ambao inaenda kwa haraka, wapo ambao inaenda taratibu. Kwa hiyo tunatofautiana genetically hapo. Ndio maana mtu
kila mwanaume ukimpima mtu mzima utakuta anaonekana na tezi dume ambayo imetanuka. Kwa hiyo sisi kimatibabu huwa tunasema mtu ambaye anakuwa na ugonjwa kutokana na tezi dume lililotanuka ni pale ambapo ameanza kupata dalili za shida ya kukojoa, kwa maana ya kwamba anakojoa mara kwa mara, na pia sana anakojoa mara kwa mara maana yake ndani ya masaa mawili najikuta nimerudia kukojoa. Kawaida haitakiwi kuwa hivyo. Au akisikia haja ya mkojo anashindwa kuzuia mkojo. Lazima harakishe chooni, akichoona kuta kama anajikojolea. Mwingine anapata changamoto ya kwamba anapoenda kukojoa anajikuta anachukua muda mrefu sana kuanza kutoa mkojo wake, au mtiririko wa mkojo unakuwa dhaifu na mtaka asukume kwa nguvu, kwa anaingiza pressure tumboni. Kama wengine atakwambia nikienda kwenye haja kubwa ninavyojikamua ndo mkojo na nyama unatoka vizuri. Mwingine akimaliza kukojoa anasikia bado mkojo umebaki ndani ya kibofu. Tezi dume likiwa kubwa sana ina tabia pia ya kuvujisha damu, kwa sababu kuna mishipa ya damu inayojitengeneza kwenye ukojo wake. Kwa mwingine anaweza akaona hali ya kukojoa damu pia inakuwepo. Mwingine akisikia mkojo kubaki inaweza kaleta mashambulizi ya wadudu. Anakuwa anapata ile hali ya kwamba anakuwa na liki mkojo muda wote. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa bakteria wanaokuwa kwenye njia ya haja kubwa kuingia kwenye kibofu cha mkojo na kuleta UTI. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unakuwa. Kwa tunasema tatizo ni pale ambapo mtu ameshaanza kuona dalili. Ila ukuaji wa tezi dume ni kila mtu anaendelea. Okay. Sasa kuna baadhi ya watu hasa wanaume unakuta wana kuja hospitalini hawana dalili lakini wanataka wafanye tu uchunguzi wa kuangalia tezi dume. Sasa nataka kufahamu ni so wewe umesema kwamba tatizo linaanza dalili zinapotokea. Ndivyo mtu ambaye hana dalili anatakiwa basically tuseme achunguze lini yani. Kwa hiyo tulisema ugonjwa wa kwanza ni tezi dume kutanuka, tunaita BPH, benign prostatic hyperplasia. Ugonjwa wa pili sasa ambao ndio unaleta madhara makubwa tunasema ni saratani ya tezi dume. Kwa hiyo tunaita prostate cancer. Ndio tutazungumzia saratani baadaye kidogo na swali mwanzo kusijia haina shida. Kwa huyu ambaye tunasema kwamba mara nyingi umri wa kuanzia miaka 40 kwenda juu ndio umri ambao sasa watu wanaweza kaanza kuona dalili. Kwa tafiti zilizopo mpaka sasa hizi zinaonyesha asilimia kubwa ya watu wanaanza kupata dalili kuanzia umri wa miaka 40. Kadiri umri unavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo wale ambao wanakuwa na hizo dalili za kukojoa kutokana na tezi dume kutanuka inakuwa inaongezeka idadi yao. Lakini kama mtu hana dalili sio lazima. Kwa tunachosema anahitaji kuchunguza ni pale ambapo kwenye familia kunaonekana kuna historia ya saratani, anataka kufanya uchunguzi wa saratani. Kwa hata sisi mgonjwa akija tutafanya vipimo vichache tu vya kuangalia utokaji wa mkojo. Cha kwanza nitahitaji kujua kama ana dalili. Cha pili nitafanya ultrasound ambayo inaangalia kiasi cha mkojo kinachobaki baada ya kukojoa. Kawaida haitaki kuzidi mililita 50 baada ya kukojoa. Cha tatu nitafanya PSA. PSA sasa ni kipimo kizuri kinachotusaidia kuona kama kuna viashiria vya saratani ya tezi dume ama Kati ya vitu ambavyo umefanikiwa kuvifanya ni kufanya utafiti wa kuangalia matibabu ya tezi dume. Uliangalia matumizi ya dawa za tamsulosin pamoja na dawa zingine ambazo basically zimetengenezwa. So dawa zote of course mitishamba, lakini ilikuwa ni maalum imetengenezwa na mtu mwingine. Kwa nini ulifanya utafiti huo? Swali zuri. Kwa katika kufuatilia, katika kusoma, kaja kugundua tuna jamii kubwa ambayo inapenda dawa za mitishamba. Na hicho ni kitu ambacho hata literature zinakubaliana na hilo kwamba kwenye 80% ya Waafrika wanapenda kutumia mitishamba hata kabla hawajaja kutumia dawa ambazo za hospitali. Kabla hajaja mgonjwa hospitali ashatumia mitishamba. Asilimia kubwa. Kwa utafiti ambao upo Tanzania ulituonyesha kwamba uwepo wa ugonjwa ambao ni wa tezi dume iliyotanuka kwa Tanzania yetu ni zaidi ya 60%. Kwa hiyo tuna jamii kubwa ambayo ipo hivyo. Mimi ninakaa kliniki kila siku naona wagonjwa. Katika wagonjwa ambao nawaona 10, utakuta wagonjwa 7-8 ashatumia kitu nyumbani ambacho hakijathibitishwa, hakijafanywa utafiti za kitaalamu kuangalia usalama wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukawa na interest ya kuweza kufanya utafiti ambao utaangalia mitishamba ambayo tunayo, na bahati nzuri tukapata watu ambao wamezitengeneza dawa ambazo ni standard, kwa maana ya kwamba tayari wao wameshafanya zile preclinical studies kuangalia safety ya dawa, dose maalum inaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ikawa hatuna study ambazo zimefanyika kwa human subject. Tukafanikiwa kufanya utafiti wa namna hiyo.
Kwa Tanzania tunajua tuna center 3 ambazo zinatengeneza dawa za namna hiyo ambazo tayari zinatumika kwenye jamii. Muhimbili wana dawa yao ambayo wanaitengeneza pale, inaitwa Procan nafikiri. Tuna Nimri wana dawa ambayo ni syrup yenyewe inaitwa Persivin, lakini kuna hawa Arusha wanaitwa Ifito, so wanatengeneza dawa inaitwa Urifito kwenye capsule. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwapata wa Arusha, wao wakaweza kusupply hiyo material, na sisi tulichokuwa tunakifanya ni utafiti wa kulinganisha ufanisi wa hizi dawa za mitishamba pamoja na hizi dawa ambazo tumekuwa tukizitumia ambazo ni standard kama Tamsulosin pamoja na tezi dume la wastani wa kati. Kwa hiyo tukawa tunafanya utafiti wa namna hiyo na tunawafuatilia wagonjwa baada ya muda wa miezi 3 mpaka muda wa miezi 6 kuona maendeleo yakoje. Kwa kuna vifaa maalum ambavyo tunatumia kuangalia maendeleo. Kwa mtu yeyote ambaye ana dalili, unapotaka kujiridhisha kwamba makali ya dalili zake yakoje, huwa kuna tool maalum ni kama question dodoso ambalo anatakiwa ajaze yeye mwenyewe mgonjwa. Kulingana na jinsi ambavyo anaziona dalili, anajaza kwa kuscore namba, lakini pia kuna swali ambalo linaangalia namna ambavyo zile dalili zimeaffect ubora wa maisha yake. Kwa anajaza hiyo dodoso, kunakuwa na score ambayo tunaipata pale. Kwa hiyo score inatuambia, tunasema score ipo 0 mpaka 35. Mtu mwenye score ambayo ni 20 mpaka 35 tunasema yupo kwenye makali ya juu. Mwenye score ya kuanzia 9 mpaka 10 mpaka 19, 8 mpaka 19 tunasema yupo kwenye makali ya kati. Mwenye score ya 0 mpaka 7 yupo kwenye makali ya chini. Kwa hiyo tulipata kundi kubwa lilikuwa na score ya kuanzia 8 kuelekea mpaka 35. Kwa tulikuwa na makundi ya namna hiyo. Kwa tukapata watu 40 ambao walikuwa kwenye kundi la hii dawa ya Urifito, watu 42 ambao walikuwa kwenye Tamsulosin. Tukafuatilia baada ya miezi 3 na baada ya miezi 6. Moja ya kitu ambacho tulikiona ni kwamba hakukuwa na utofauti wa ubora wa utendaji kazi wa hizi dawa mbili. Tukaona hii mitishamba namna ambavyo inapunguza makali ya dalili ilikuwa inafanana na ile nyingine ambayo ni standard. Kwa haikuwa inferior tunasema. Cha pili tulichokuwa tunakiangalia ni kiwango cha mkojo ambacho kinabaki kwenye kibofu baada ya kukojoa, ambayo tulikuwa tunafanya kwa kutumia ultrasound maalum. Kwa hiyo tunapima mtu akishakojoa, unaangalia ndani ya dakika 10 unaangalia kiwango gani cha mkojo kilichobaki kwenye kibofu. Kawaida tunasema haitaki kuzidi robo ya mkojo ambao unatakiwa ujae kwenye kibofu cha mtu. So kwa mtu mzima kwa tunasema bladder capacity yake na ujazo ambao ni 500. Kwa hata ukitoka mkojo kawaida haitaki zidi miezi 100 inayobaki. Kwa mtu ambaye ni chini ya miaka 60 tunatamani sizidi miezi 50. Huyu mtu mzima kwa nini target 100 kwa sababu misuli pia huwa inachoka kadri umri unavyozidi kusogea. Kwa tukawa tunaangalia hicho kitu. Na tulipofanya hilo tukaona pia hizi dawa mbili zote zilipunguza kiwango cha mkojo kinachobaki vizuri pasipokuwa na utofauti mkubwa. Cha tatu ambacho tukiangalia kwa wagonjwa wetu ni namna ambavyo maisha yanaboreshwa kwa wagonjwa, na tukaona hii Urifito ilionekana na inaboresha vizuri maisha. Sababu kuna swali ambalo linaangalia namna ambavyo dalili zilikuwa zina affect maisha yake na mtu anaona ameimprove. Kwa tukaona hii Urifito ilikuwa inaboresha vizuri zaidi kulinganisha na hii Tamsulosin. Na tukajiuliza zaidi kwa nini, tukaangalia na sehemu la 4 ambao ni wale watu ambao tulikuwa nao wangapi walikuwa wako sexually active, maana yake walikuwa na nguvu za kiume na wanashiriki tendo la ndoa vizuri bado. Tulipata watu kama 21 kwenye kundi la Urifito, 24 kwenye kundi la Tamsulosin. Kwa baada ya miezi 6 tulipoangalia tukajigundua kwamba hii Urifito ilionekana ina improve zaidi zile score za kuangalia uwezo wa nguvu za kiume kwa Tamsulosin. Na nafikiri hiyo inaelezeka kwa sababu ile dawa yenyewe kwenye ingredient ambazo zinatengenezwa, kuna ingredient ambayo ina produce nitric oxide ambayo ndio inachochea zaidi swala la erection. Nafikiri ni moja ya sababu ya kuifanya yenyewe inaboresha quality of life inaboresha na Tamsulosin. So kuna hizo dawa pharmaceuticals, sahihi kabisa. Halafu kuna dawa za mitishamba. Matibabu gani mengine ambayo unaweza kumpa mtu ambaye ana tatizo la tezi dume? Kwa mtu ambaye ana shida ya kukojoa kutokana na tezi dume ambayo imetanuka, anaweza kupata matibabu. Kwa hiyo tunasema kwa yule ambaye ipo kundi ambalo dalili zake si za makali ya kati wala ya juu na hazijamuaffect sana kwenye ubora kwamba anazivumilia zile dalili. Huwa tunafanya kitu kinaitwa lifestyle modification. Unaboresha namna ambavyo anaishi maisha yake. Ambao unamshauri afanye. Kwa hiyo tunamshauri vitu kadhaa. Cha kwanza kabisa kuna vitu ambavyo huwa vinachochea utokaji wa mkojo au namna ya figo kutoa mkojo mwingi. Kwa hiyo kama mtu anatumia sana kahawa, hizi ni bladder irritants, anatumia sana vilevi, tunamshauri kwa mfano hiyo kahawa asitumie vitu vya kahawa kabisa. Kwa hiyo kuanzia kahawa yenyewe, soda ambazo ni Coca-Cola, hizi energy drinks zote zina contain caffeine. Caffeinated hizo energy drinks na hizo nyingine.
Alafu kundi la pili ni hao wanaotumia alcohol. Sasa hiyo alcohol tunajua kuacha tu huwa sio rahisi muda mwingine. Kwa hiyo tunamshauri kama alikuwa anatumia yenye pasenti kubwa angalau aende kwenye pasenti ndogo, lakini pia minimize the frequency ya utumiaji wa kile kilevi. Kwa taratibu inaanza kusaidia kupunguza ile makali ya dalili. Kama anaweza kuacha, aweze kuacha kabisa. Unywaji wa maji. Tunasema kabla ya kwenda kulala usiku, kwa sababu inakera zaidi pale ambapo mtu anaamka usiku mara kwa mara kuliko mchana. Kwa hiyo tunachomshauri mtu kwamba angalau masaa 4 kabla ya kwenda kulala asitumie kabisa kitu cha maji. Inamsaidia sana kulala na kupumzika vizuri. Cha 4 watu tunaangalia kwa watu ambao wanatumia dawa ambazo zinachochea utokaji wa maji mwilini. Kama furosemide kwa watu wenye shida za moyo. Watu tunachoshauri ni kwamba unahitaji kudiscuss na physician ambaye amemuona huyo mgonjwa kwamba kama inawezekana kuminimize dose, ama wakati ambao mtu alikuwa anatumia ile dawa kama alikuwa anatumia sana wakati wa jioni, basi tubadilishe muda, atumie angalau muda wa asubuhi. Kwa hizi ni vitu ambavyo tunamshauri, na mazoezi pia yanatajwa kwamba yanaweza kuboresha zaidi, kwa sababu uzito uliopitiza ni moja ya vitu ambavyo vinaonekana vinachangia sana kwa changamoto za tezi dume. Kwa lifestyle modifications ni kwa watu ambao wana dalili ambazo haziwasumbui sana. Kundi la pili ni hawa ambao wanaweza kupata dawa. Hapo unaweza kumpatia hizi ambazo ni pharmaceutical, au unaweza kumpatia tunaita phytotherapy mitishamba. Na zipo ambazo zimethibitishwa tayari. Kama hizo ambazo tumetaja phytotherapy, hii tuyotumia yenyewe ni cucurbita pepo anaita. Cucurbita pepo ni product ambayo inatokana na pumpkin seeds. Kwa hiyo inasaidia sana, na tafiti nyingi zinaonyesha inafanya vizuri. Kuna mimea ambayo Marekani wenzetu waligundua inaitwa Serenoa repens. Hiyo inatumika sana. Nyingine tupigia mafikana, hizo ni ambazo wenzetu kwa nazo. Imefanyika sana tafiti kwenye hizo. Lakini matibabu ya tatu tunasema sasa yule mtu ambaye ameshaanza kupata complication ama yeye mwenyewe ameprefer. Kwa hiyo tunasema mtu ambaye ametumia labda tiba ya dawa anaona haijamsaidia. Mtu ambaye labda figo zimeshaanza kupata athari. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anafanya vipimo vya figo, kwa sababu unapomfanyia screening mtu afu kukuta ana mkojo mwingi unaobaki kwenye kibofu, kinachofuata hapa ni kuangalia usalama wa figo. Sababu ile pressure inayojijenga kwenye kibofu inaweza kaenda kuathiri figo zake. Kwa hiyo tunafanya vipimo vya damu vile vya kuchunguza uchujaji wa figo kwa zile taka kwenye mwili. Kwa hiyo tukiona zinaongezeka inaashiria kwamba figo zimeanza kudhoofika. Huyu mtu anahitaji operation kwa haraka zaidi. Cha tatu ni wale watu ambao vibofu vyao vimeshaanza kuathirika, kwa maana ya kwamba inatengeneza mifuko ya ziada, kwa sababu mwili unajaribu kucompensate tatizo linapokuwepo, kusukuma ule mkojo, lakini kadiri unavyozidi kuongezeka mkojo unaobaki, inachotokea ni kwamba misuli inafikia tu inachoka, inashindwa kabisa kuendelea kusukuma mwili. Sasa ule mwili wake utajaribu kutengeneza mifuko ya ziada, kwa hiyo kibofu kinaanza hakuwa na hali ya kutanuka kupita kiasi, na sehemu ya ndani ya kibofu inatoka nje. Kwa hiyo tunaita diverticulum. Kwa hiyo inakuwa mifuko ya ziada imejijenga kwenye kibofu. Mtu akishafikia hatua, huyo anahitaji operation, hahitaji kucheleweshwa. Kibofu kisije kikafa kabisa. Cha 4 ni mtu ambaye kibofu kimeanza kutengeneza mawe. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa sababu ya shida ya kukojoa anapunguza unywaji wa maji. Akishapunguza unywaji wa maji, mkojo wake unakuwa upo na chumvi nyingi, concentrated sana. Kwa kinachotokea, mawe yanaanza kujijenga kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo mtu anakuwa anahitaji operation ambayo itahitaji kushughulika na tezi dume, lakini pia na kutoa jiwe ambalo limejenga kwenye kibofu chake. Pia mkojo unavyobaki mwingi, riski ya kwamba anaanza kupata kinaitwa incontinence, ni kwamba anakuwa ana mkojo ambao unaliki wenyewe bila yeye kuweza kuzuia. Sasa wengi wakishafikia hatua hiyo wanavaa pampers. Anapovaa pampers ni rahisi sana kumfanya yule normal flora, huyu bakteria anayekaa kwenye njia ya haja kubwa, kuanza kusafiri na kuingia kwenye njia ya mkojo. Kwa hiyo sasa mwanaume yeyote ambaye ana UTI, huwa ni moja ya vitu vya kuvichunguza ni kuangalia ya tezi dume kuona ikoje, na mkojo unaobaki unaisha ama unabaki, na njia ya mkojo kama ina usalama ama ina kitu ambacho kinafanya mkojo ubaki ndani. Kwa hiyo mtu pia huwa anahitaji operation. Ashakuwa na UTI ambazo zinajirudia mara kwa mara, huwa anahitaji matibabu ya operation. Kundi jingine ni wale watu ambao sasa huwa unakuta huko amepata njia ya mkojo imeziba kwa ghafla, na akawekewa mpira, labda akampa na dawa, baada ya wiki wakatoa mpira, akaendelea na dawa, wengine ukuta aendelee na dawa. Kaja kajirudia tena ile hali ya kuziba mkojo, huyo anahitaji operation. Ndio. Kundi jingine sasa ni yule mtu mwenyewe ambaye ameamua kwamba mimi naona kunywa dawa itanichosha na dawa nyingine nyingi, basi nahitaji operation, basi naenda tu kwa operation. Lakini basically matibabu yanategemea hayo makundi matatu hayo, kulingana na dalili na hivi vitu ambavyo tunaviita ni complications. Kwa hiyo mwenyewe complication automatically anakuwa anahitaji matibabu ya upasuaji.
ambapo upasuaji umekaa katika ngazi kuu mbili. Kuna upasuaji wa kutumia matundu halisi ambayo ni njia ya mkojo ile ile, tunaziita endoscopic surgeries, ama unaweza ukafanya open ambayo ni ya kufungua sehemu ya chini ya kitovu na kuweza kwenda kushughulika na tezi dume. Okay. Kwa teknolojia inasaidia. Sasa hivi teknolojia imekuwa sana. Huu upasuaji wa kutumia njia ya matundu unaweza kufanya kwa kutumia mionzi, unaweza kufanya kwa kutumia maji ambayo yanakuwa kama mvuke na choma tu ile tezi moja kwa moja. Sasa hizi wenzetu wamefikia hatua ambayo wale wagonjwa ambao hawawezi kufanyiwa hizo operation labda na dawa ambazo zinazuia kufanya operation, tasema ni high risk patient, labda anatumia aspirin kwa sababu ya shida fulani ama hali yake namzuia kupata dawa za ganzi. Wenzetu wamefikia hatua ambayo unapokuwa na interventional radiologist, wataalamu wa tiba ya mionzi ambao wanaweza wakaingia kwenye mishipa, wanaweza wakaiziba. Kuna vitu ambavyo wanaweka kwenye ile mishipa ya damu kuja kwenye tezi dume, inaziba ile tezi na inasinya. Kwa wamefikia hatua. Wenzetu pia wengine wana procedure ambazo wanafanya bila kumlaza mgonjwa yule ambaye anahitaji ganzi. Wanatumia tu pini maalum, tunaita urolift. Kwa hiyo ni vipini maalum ambavyo wanaweka kwenye sehemu ya tezi, ni kwamba kama ilikuwa imeziba hivi vinaenda kuifanya ile tezi kaachia njia. Kwa hiyo mtaalamu unakuwa kuna option tofauti. Option tofauti. Lakini common ambayo tunafanya sana ni hii ambayo inaitwa TRP. Unaenda tu unakata ndani kwa ndani kwa kutumia kamera, unaingia ndani ya kibofu cha mkojo kwenye tezi dume pale, unaenda unakuwa unakata zile tissue unazitoa. Okay. Lakini njia zote hizi za upasuaji, mgonjwa akija kwako ndio utaamua ni njia ipi inafaa. Mara nyingi tunapendea kufanya hii ya kufungua kama mtu tayari ana mawe kwenye kibofu cha mkojo, tezi ni kubwa kupita kiasi. Kwa sababu hii ya kutumia njia halisi, changamoto yake ni kwamba unatakiwa uwe na speed, kwa hiyo lazima uwe mzoefu ambaye unafanya operation hiyo na uangalie ukubwa wa ile tezi. Kwa sababu mgonjwa anaweza kaa na tezi kubwa. Tezi kisha kuwa kubwa sana, riski ya kwamba inaweza kuvuja damu kupita kiasi na kuwa ni kubwa. Kwa hiyo kulingana na uzoefu ambao mtu anakuwa nao, anaamua ngoja nifanye hii ama nifanye hii nyingine. Kawaida tunasema ujazo wa tezi ukishazidi 80 ama 100 na PSA inaruhusu, kwa maana ya kwamba PSA haijazidi 10, maana yake inaashiria sio saratani ya tezi dume. Huyo mtu anaweza kufanywa operation ya kufungua tumbo na kuweza kutoa. Okay. Kwa saratani matibabu yake yanakuwa ni tofauti. Ndio. Kwa tu saratani matibabu ni tofauti. Kwa hiyo sasa hizi tunaigawanya saratani ya tezi dume, tunasema kuna ile ambayo inaweza ikalisiwa, kuna ile ambayo ina rani ndani ya familia. Kwa mfano mtu ambaye ana ndugu zaidi ya wawili ambao ni wamegundulika na saratani katika familia yao, au tunasema ana ndugu zaidi ya 3 ambao katika tunaita first generation, wale ndugu wa kwanza labda kaka au baba au mdogo wake ameshagundulika na saratani zaidi ya 3, ama wako wamegundulika 2 na saratani ya tezi dume wakiwa na umri chini ya miaka 55. Hao ni watu ambao wana riski kubwa sana ya kuweza kulisi saratani ya tezi dume, kwa sababu kuna tayari kuna jini ambazo zimeonekana kwamba zinapata mutation na kuweza kumfanya mtu akalisi ugonjwa. One of the genes ni kama hizi zinaitwa breast cancer gene 1 na 2, kuna nyingine zinaitwa CHEK2. Zote hizo zinahusianishwa na saratani ya tezi dume. Wapo ambao utafiti nyingi sana ambazo zimefanyika mpaka sasa zinaonyesha watu wenye African descent ambazo hizo zimefanyika huko kwao, wale ambao wenye asili ya Kiafrika wana riski kubwa sana ya kupata ugonjwa wa saratani ya tezi dume ambao unakuwa ni aggressive. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti kulinganisha na wenzetu ambao ni white au watu wa Asia. Sisi tukipata inakuwa inaenda kwa haraka, inaenda kwenye hali mbaya kwa haraka zaidi, na advance kwa haraka zaidi. Hiyo ni changamoto ambayo imeonekana. Kwa kwenye guideline ambazo tunazo mpaka sasa hizi, wana recommend vitu kadhaa. Wanasema kwa generation yoyote ile au kwa watu wote wale, pasipo kuangalia familia au la, unaweza ka recommend screening kuanzia umri chini ya miaka 55 au umri wa miaka 55. General population tunaweza kaanza kufanya screening ya saratani ya tezi dume, na hii tunatumia PSA tu ile ya kawaida. Ambayo hii ni protini ambayo huwa inazalishwa na tezi dume. Sasa inapotokea kwamba tezi dume lina saratani ama mabadiliko ya saratani, zile kingo za ile tezi zinaanza kupata breaches. Kwa hiyo zinakuwa kama zinapata mipasuko ambayo ina leak hiyo PSA kwenda nje. Inapokuja kusanywa kwenye damu, tunapoipima sisi kwenye damu ya huko phenotype, tunaona kabisa kwamba imeelevate. Kwa hiyo inakupa clue kwa haraka zaidi kujua kwamba hii PSA inaashiria kwamba inawezekana kuna shida ya saratani. Kwa kawaida tunasema mtu mwenye PSA ambayo ni above 10 ana chance ambayo ni 50% ya kuwa na saratani ya tezi dume.
Kwa upande wa urology, ukimwona daktari wa urology atafanya kipimo kinaitwa DRI, kile cha njia ya haja kubwa. Lengo ni kuangalia tezi dume kama ina mabadiliko yanayoashiria saratani. Tunaona vinundu, inaweza kuwa ni ngumu kuliko kawaida, inaweza kuwa haina uwiano sawa wa zile lobes mbili zilizopo. Kwa hivi vyote vinakupa clue. Kwa hiyo ukimkuta mtu anayo mabadiliko, tezi labda ni ngumu au lina vinundu ama limeshakuwa asymmetrical tunasema, na hapo ana PSA ambao ni zaidi ya 10, chance yake kuwa na saratani ya 75%. Zaidi ya 75%. Kwa hiyo tunasema umri wa miaka 55 tuna recommend kwamba unaweza kuanza kufanya screening ya saratani ya tezi dume. Kwa watu ambao wana historia kwenye familia, wana recommend kwamba kuanzia miaka 45 unaweza kuanza kufanya vipimo vya PSA ku check saratani ya tezi dume. Kwa wenzetu wanaweza kuangalia hivyo vitu, na kwenye germline testing wameshaanza kufanya hivyo vitu. Bado huko kwetu hatujafika hiyo ngazi, lakini kwenye mutation kama saizi wenzetu kwenye hata management wanaangalia watu ambao wana BRCA mutations au hawana BRCA mutations. Inaonekana wale ambao wana BRCA mutations wanaweza kurespond vizuri zaidi kwenye dawa fulani linganisha na wale ambao hawana BRCA mutation. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho wanakipima. Wanasema mtu ambaye amelisi hii BRCA mutation unaweza recommend kuanza kufanya hiyo screening ya saratani tezi dume kuanzia miaka 40. Okay. So BRCA mutation basically ni mabadiliko kwenye vinasaba. Ndio. Sasa kati ya dalili ambazo ulikuwa umezisema ni kutoka na damu ambayo inaweza kashiria tezi dume au ni saratani ya tezi dume. Kuna dalili zingine ambazo mtu anaweza kaziona ambazo zinaweza kumwashiria kwamba ana saratani ya tezi dume. So kwa huku kwetu ndio kitu ambacho huwa tunapata shida. Asilimia kubwa ya wagonjwa atakuja hospitali akishaanza kupata zile dalili za kukojoa. Kwa akija tutapenda kurule out saratani ya tezi dume. Na mara nyingi tutakachomuuliza ni kama kwa sababu tabia ya saratani ya tezi dume inaanza kushambulia pingili za mifupa ya mgongo. Kwa hiyo tunasema ule mtiririko wa utokaji wa damu kutoka kwenye tezi dume kurudi kwenye moyo, ile mishipa inapita kwenye mifupa ya mgongo huko nyuma. Kwa hiyo inapopita kule zile seli wakati mwingine zinaweza kaachiliwa kule na ile saratani ikashambulia mifupa ya mgongo. Kwa mara nyingi sana mtu ambaye anaweza kaja na dalili ya mapema atakuja akilalamika maumivu ya mgongo hasa maeneo ya karibia na kiuno. Mwingine atakwambia kiuno kinamuuma sana, mwingine anakwambia hii inaambatana na hali ya ganzi miguuni ama udhaifu miguuni. Wapo ambao wakichelewa kabisa unakuta amekuja hawezi kabisa kutembea, miguu paralyzed. Lakini kama ulivyosema, kwa bahati mbaya dalili akishapata tayari ugonjwa umeshaenda mbali sana. Kwa jambo la muhimu ni kufanya uchunguzi mapema sana. Jambo la muhimu sana. Ndio jambo la muhimu sana. Na hii sasa inabidi iwe tabia kwa wanaume kwenye jamii yetu. Sasa wanaume ukishamwambia unamuingizia kidole na kwa changamoto kidogo. Lakini sio lazima. Sasa hizi uzuri MRI imeonekana kuwa inaweza kupredict vizuri chance ya mtu kuwa na saratani. Kwa wenzetu ni special multiparametric MRI. Lakini hata hii tulionayo inaweza ikapiki mabadiliko kwa haraka zaidi, ambao kikorelate na PSA unajua chance ya kuwa na saratani ni kubwa, naweza mkaenda mapema kwenye kuchukua biopsy. Ile nyama kwa jeki. So nataka kufahamu kitu. So nikifanya PSA kwa mfano leo, mimi kwa mfano let's assume kama na miaka 55 nimefanya PSA yangu iko vizuri. Narudia tena lini kufanya? Kwa tunasema kwa mtu ambaye PSA yake labda iko chini ya 4. Na recommend kwamba unaweza kurudia PSA hata baada ya muda wa mwaka mmoja. Kwa baada ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja unakuwa na check. Pale ambapo itaonekana inaanza kurise kwenda juu kwa haraka, hapo tunasema unaweza kaenda kwenye uchunguzi wa kuchukua kinyama na kuweza kupima mapema zaidi. Kwa kuna kitu kinaitwa PSA velocity. Yenyewe inatusaidia kupredict chance ya kwamba huyu mtu PSA yake inavyoongezeka inaashiria kwamba kunaweza kuwa na ugonjwa au la. Japo mara nyingi sasa kwa matumizi yake imekuwa ikitumika kwa wagonjwa ambao wameshapata matibabu. Hata kwa mtu ambaye hajapata matibabu inaweza kukusaidia kukupa clue mapema. Hiyo umesema ni kwa PSA ya chini ya 4. Ndio. PSA ya 10 umesema hiyo inaweza ikaashiria kwamba ina saratani. Mwenye PSA ya 10 kwenda juu anahitaji kuchukuliwa kinyama. Katikati hapo 4 mpaka 10. Katikati hapo tunaangaliaga uanishi wa kwamba je, hii imeongezeka kwa sababu ya tezi kukua ama imeongezeka kwa sababu ya saratani. Kwa sababu PSA yenyewe tunasema ni organ specific but not disease specific. Kwa hiyo inaashiria kwamba kiungo kinaweza kuwa kina mabadiliko ambayo yana saratani, lakini haipo specific kusema kwamba kuna ugonjwa au la. Kwa hiyo tunafanyaga vitu kadhaa. Kwa mfano tuna calculation ambazo tunaweza kufanya kama kitu kinaitwa PSA density. Hii PSA density ni kwamba
tunaangalia uwiano wa hiyo PSA kwa kugawanya kwa ukubwa wa ile tezi kwa ultrasound inavyoonekana. Kwa hiyo ikishakuwa imezidi 0.15 chance ya kwamba kuna saratani ni kubwa. Okay. Ikiwa chini ya hapo inaweza imekuwa kubwa kwa sababu tezi limekuwa kubwa sana. Kwa sababu tezi likiwa kubwa inaweza ikafanya PSA ikapanda, lakini kawaida kwa umri, uwiano wa umri tunasemaga mara nyingi sana mtu mwenye miaka 60-70 PSA yake haitaki kuzidi 6.5. Kwa hiyo ikishakuwa zaidi ya 6.5 unajua sasa hii inaweza ikae na ashiria jambo tofauti. Okay. Sawa. Na umesema kwamba ikiwa zaidi ya hapo 10 kama viashiria vya saratani tunatakiwa tufanye kipimo cha kuchukua nyama. Sasa hiyo inakuwa ni upasuaji mkubwa inakuwaje? Swali zuri. Kwa uchukuaji wa kinyama cha tezi dume, kawaida tunasema saratani ya tezi dume inashambulia ile sehemu ya chemba ya nje ya tezi. Kwa hiyo kipimo ambacho tunafanya kwa urahisi zaidi ni kwa kutumia sindano maalum. Tunaita true cut biopsy. Kwa kuna sindano maalum ambayo inapitia njia ya haja kubwa, inaweza ikachukua vile vipisi kule. Okay, kwa hiyo sio upasuaji mkubwa. Sio upasuaji mkubwa. Okay. Yeah. Ni ganzi tu inahitajika. Ni ganzi tu ya kawaida inahitajika. Sawa. Sasa ikishakuwa saratani, kawaida tunachokiangalia cha kwanza, nataka tujue kwamba ili tezi limepata saratani, je, imeenea kwenye mwili ama haijaenea kwenye mwili? Kama ni metastatic au sio metastatic. Kwa hiyo ikiwa haijaenea kwenye mwili, maana yake tunafanya CT scan kwa settings zetu. Lakini wenzetu kuna kipimo kinaitwa PSMA ambacho ndio sensitive sana kuweza kupiki ugonjwa umeenea ama haujaenea. Kwa hiyo ukishafanya hicho kipimo unajua kama haijaenea ama imeenea. Kwa kama haijaenea, huyu mtu anakuwa kwenye kundi ambalo linahitaji matibabu, inaita yale yanayolenga kutibu, curative treatment. Kwa curative treatment sasa zitategemea, tunasema kwamba makali ya ugonjwa yalivyo. Kwa hiyo tunaangalia grade ya ugonjwa kwa kutumia ile nyama iliyochukuliwa, yule mtaalamu wa kusoma nyama atakapotuambia kwenye microscope ni grade ya juu ama ni grade ya kati ama grade ya chini. Cha pili, PSA ya mgonjwa ilikuwaje, kwamba ilikuwa ni chini ya 10, 20 au zaidi ya 20. Cha tatu tunakuwa tunaangalia stage ya ugonjwa, ambao ukifanya MRI sasa unaona kama ni ugonjwa ambao umeshambulia lobe zote za ile prostate ama umeshambulia lobe moja ama imeshaenda zaidi ya ile capsule ambao ni ukingo ile prostate. Kwa hiyo ile ambayo imeshaenea kufika kwenye ile capsule, PSA yake ni zaidi ya 20, hapo alipo labda grade ya ugonjwa kwa ni grade ya juu, pamoja na kwamba hujaenea kwenye mwili, huyu tunasema ni mtu ambaye yupo kwenye high risk ya ugonjwa kuenea kwenye mwili. Kwa hiyo ana matibabu yao, na huyu wakati ana matibabu yao. Kwa hiyo yule ambaye ana ili kundi la chini, umri wake unaruhusu, kwa maana ya kwamba ana chance ya kuishi zaidi ya miaka 10 mbele. Kwa mfano Tanzania tunasema sasa hizi life expectancy ya mwanaume ni miaka 62 nafikiri, tuseme 60. 50 na wengine. Kwa tukiangalia hilo, unaangalia chance ya mtu kusurvive zaidi ya miaka 10-15 mbele ikoje. Kwa kama chance ni kubwa, tuna room kubwa ya kumpa matibabu mengi kulinganisha na huyu mwingine. Kwa kawaida mtu ambaye tunaona ana ugonjwa huu ambao kwenye kundi la kati au kundi la juu, anaweza kupata tiba ya kufanywa operation ya tezi dume, ambao sasa hii tunaita ni radical prostatectomy, tofauti na ile ambayo tezi dume imetanuka kawaida. Hii ambayo inakuwa na saratani tunataka tuitoe tezi yote isibaki kwenye mwili. Na hii naifanya kwa njia ya matundu au mpaka kufungua? Sasa hii unaweza kufanya kwa njia ya kufungua, japo sasa nimekuja kugundua inaonekana kwa huku kwetu wengi imefikia tu haifanyiki sana siku hizi kwa sababu ya outcome ya ile operation. Wagonjwa wengi wanakuwa na risk ya kuwa incontinent baada ya ile surgery. Kutokana kwamba ile sphincter unakuta ishakuwa imepata shida, kwa anashindwa kuzuia mkojo. Anaishia kubaki na mpira wa chini ya kitovu. Kwa wenzetu kule wameenda mbali, hawafanyi tena hizo, wanafanya kwa kutumia robot hizi operation. Na hii kwa accurate zaidi. Wanatumia robot basi wanaitoa ile tezi na inakuwa ni salama bila shida yoyote. Kuna wagonjwa ambao wanatolewa korodani. Hawa inakuwaje? Hiyo tutaifikia. Kwa hiyo unaweza kumfanyia hiyo operation ya tezi, unaweza kumfanyia mionzi ambayo ndio ipo sana kwetu sasa. Unajua Ocean Road inafanyika, KSMC wanataka waanze pia ya kutumia mionzi. Kwa hiyo mionzi pamoja na hormone anakuwa anapewa dawa. Hahitaji upasuaji kabisa. Na kwa hahitaji upasuaji. Kwa mionzi na upasuaji vyote vinaweza kufanana kwenye outcome, kwa maana kwamba matokeo operation au matibabu yanaweza kufanana. Yanakuwa yanafanana. Mionzi inaua zile seli zote zenye kansa, akipewa na hormone inapunguza makali ya ugonjwa. Kwa mtu ambaye sasa ugonjwa umeshaenea kwenye mwili, huyu tunasema anatakiwa awe kwenye kitu kinaitwa continuous castration. Ambayo continuous castration maana yake tunazuia uzalishaji wa ile hormone ya kiume ambayo ni testosterone.
kwa sababu hii ndio chakula cha nini, cha kile kiungo. Kwa hiyo ugonjwa uendelee kuwa na nguvu na kuendelea kusurvive ndani ya mwili wa mtu, ni lazima uzuie apate hii testosterone. Kwa unapozuia upatikanaji wa hii, moja kwa moja unakuwa umezuia ule ugonjwa kuendelea kuenea kwenye mwili. Kwa hiyo huwa inafanyika kwa, unaweza kufanya kwa kumpatia dawa, ama kufanya kwa kumfanyia operation. Operation ambayo tunafanya sana ya kutoa zile korodani. Kwa ukitoa korodani, baada ya hapo huwa anaweza kapewa zile dawa za nyongeza za kuzuia madhara sasa ya ile korodani. Sasa hizo zote tunasema ni palliative, tunafanya matibabu ya kupooza makali ya ugonjwa. Sio kutibu. Sio kutibu, lengo sio kutibu hapo. Lengo ni kupooza makali ya ugonjwa. Kwa hiyo unafanya hivyo, ukishafanya hatua ya kwanza, hatua ya pili sasa inaangalia tunasema volume ambayo ya metastasis, namna ambavyo ugonjwa umeenea kwenye mwili. Je, pingili za mifupa ngapi zimeshaingiliwa? Je, kuna kiungo chochote kwenye mwili kama ini, mapafu au ubongo umeshashambuliwa ama la? Kwa mtu ambaye unakuta labda volume ile metastasis ipo chini, anaweza kupata pia tiba ya mionzi kuzuia ule ugonjwa kuendelea kuleta shida. Lakini kwa mtu ambaye sasa imeshafika labda kwenye ini ama kwenye mapafu, huyu sasa anaweza kupata tiba ya nyongeza ambayo unaweza kumpatia chemotherapy, au unaweza kumpatia dawa nyingine za hormone ambazo zinakuwa zina target zile hormones zinazozalishwa na adrenal gland na site nyingine zinazozalisha testosterone. Sasa safi. Yeah.